Katika tamasha la Wasafi Festival lililofanyika pale mkoani Mtwara, ambapo tarehe 2 tamasha hili liliweza kufanyika, lakini baadaye katokea hitilafu ya umeme kusababisha tamasha hili kushindwa kuendelea wakati Diamond Platnumz alipopanda jukwaani. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutoa taarifa kwamba siku inayofuata wataweza kurudia tena kuanzia majira ya 4 AM mpaka 12 jioni. Na ndivyo hivyo hivyo ambapo ilifanyika jana katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Baada ya tamasha kuweza kurudiwa upya, wasanii wakiwa wamepanda tena jukwaani kuweza kutoa burudani kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara. Na kiingilio kilikuwa ni bure, haikuwa kama tarehe 2 ilivyokuwa na kiingilio, lakini hapa ilikuwa ni bure kabisa, kwamba unakuja na familia yako, unakuja na ndugu jamaa na marafiki kuja kuenjoy, kuja kutazama tamasha la Wasafi Festival. Ndivyo hivyo hivyo iliweza kufanyika katika uwanja huo wa Nangwanda Sijaona, baada ya Diamond Platnumz kuweza kupanda na wasanii mbalimbali ambao walikuwepo kutumbuiza pale katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa ni vya kipekee zaidi ni kuweza kushuhudia stage ilivyokuwa imepambwa. Haijalishi kwamba ni mchana kiasi gani, lakini bado uzuri wa stage ukawa ni ule ule. Vile vile pia nyomi la mashabiki waliweza kujitokeza kwa wingi zaidi walivyokuwa wamejitokeza siku ya tarehe 2. Lakini kingine cha muhimu ni kwamba muonekano mpya wa Diamond Platnumz, ambaye haishiwi mifumo mpya kila siku anapokuja kwenye jukwaa kuweza kuburudisha mashabiki wake wa muziki. Sasa kitu kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuonekana hapa ni Diamond Platnumz aliweza kuwapandisha Wozu, Mbosso na Bilinasi, kisha wakaweza kuimba Ameyatimba remix live kabisa kwenye stage. Ni ngoma ambayo ilichukua taswira kubwa sana kwa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania. Lakini crowd ilikuwa ni kubwa sana pale, lakini kitu kingine cha muhimu na cha kuvutia zaidi ni Diamond kuweza kumpandisha mama yake mzazi, Mama Dangote, ambapo aliweza kupanda naye jukwaani kuweza kuimba na mama yake kuweza kufurahi kile ambacho mwanae alikuwa akikionyesha katika tamasha hili la Wasafi Festival pale mkoani Mtwara. Lakini Diamond aliweza kumkumbatia mama yake kwa ishara ya upendo, kuweza kumshukuru, na hiki ambacho anakifanya sasa hivi ni kudra za Mwenyezi Mungu kuweza kumbariki Mama Dangote, kipaji cha mtoto huyu Diamond Platnumz ambaye ameweza kukipata toka akiwa mdogo. Sasa hili ni jambo kubwa sana kwa mashabiki wa muziki na watu ambao wanatamani kuwa kama Diamond Platnumz, kuweza kuiga hiki ambacho Diamond anakifanya, kwamba anathamini wazazi wake, anathamini uwepo wa familia yake katika haso zake za muziki. Na hiki ni kitu ambacho kinavutia sana watu wengi zaidi, na ni role model kwa wasanii wengi hapa nchini Tanzania kuweza kuiga uwezo wa Diamond Platnumz katika tasnia yake ya muziki. Sasa ilikuwa ni day 2 pale Mtwara Wasafi Festival, lakini Fauna TZ ya kuweza kupanda. Labda tutegemee kuona mikoa mingine tukimuona Fauna TZ, kama Babu Tale alivyokwisha kuahidi kwamba Fauna atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakao perform katika tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023 hapa Tanzania. Basi tusubiri tuone nini ambacho kitafuata. Sisi kama ZTV, cha muhimu ni kuweza kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, vile vile pia hapa YouTube usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.